Ni afueni kwa wanafunzi pacha Aurelia Mukhwana na Shufa Lumasai waliokosa kujiunga na shule upili kwa kukosa karo. Sasa wamepata mhisani. Shangazi wa wanafunzi hao aliyekuwa anaishi nao huko Ulurambi katika kaunti ya Kakamega ameelezea kwamba mama ya watoto hao ambaye hufanya kazi ya kijakazi alikuwa ameamua watoto hao waajiriwe kama vijakazi kwa ukosefu wa karo. Wanafunzi hao wamelipiwa karo yote katika shule upili ya Itete iliyoko eneo bunge la Matungu. Hawa watoto ni watoto wa dada yangu na nyumba yake iliharibika. Ikawa tunusuru watoto. Na nimekuwa mlezi wao. Lakini penye masomo yao imefikia singeweza kuwaendelea. Nimekubaliana na bwana principal, nikakubaliana nao waingie na niwalipie school fees ya mwaka mzima na pia niwanunulie zile vitu ambao wanahitaji kama kwa shule ambao wameingia boarding. So as at a school we receive the student so that we can better support 100% transition. Me as a principal I'm offering to top up, I've already shared with him to support the same children because we also learned through struggle to be what we are.